Nimeokoka, nampenda Kristo. I'm the senior pastor Easter Church, nikiwa chini ya mpako mafuta wa Mungu baba yetu Apostle James Maina Ng'ang'a. Ni baba wangu wa kiroho, nampenda sana. Amekuwa wa baraka kwa maisha yangu na amekuwa wa baraka kwa hii ministry Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Siku ya leo ama topic yetu ya siku ya leo inasema ukifanya vyema utapata kibali mbele ya uso wa Mungu. Ukifanya vyema utapata kibali mbele ya uso wa Mungu, ama utakubalika mbele ya uso wa Mungu. Inamaanisha kama utafanya kitu kizuri basi hautakubalika na Mungu. Kama utafanya kitu kizuri kwa maisha yako basi inaonekana wewe mpendwa hautakubalika na Mungu. Lakini wakati unapofanya kitu kizuri mbele ya uso wa Mungu, hapo ndipo unakubalika na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sema neighbor, fanya kitu kizuri mbele ya uso wa Mungu, ndio kubalike na Mungu. Neighbor, fanya kitu kizuri mbele ya uso wa Mungu, ndio kubalike na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Katika Biblia kuna watu ambao walifanya kitu ambacho ni kizuri na wakakubalika na Mungu, na kuna wengine walifanya kitu ambacho ni kibaya wakalaaniwa na Mungu. So utakapofanya kitu kizuri katika maisha yako, unastahili ujue uko na baraka za Mungu kwa maisha yako. Na utakapofanya kitu ambacho haipendezi Mungu, utakapofanya kitu ambacho kinyume na sheria ya Mungu, basi ujue kabisa umelaaniwa na Mungu, ama wewe haustahili kuitwa mwana wa Mungu. Maana mwana wa Mungu ni mwenye anajua sheria za Mungu. Mungu anasema nyinyi mko na Roho Mtakatifu, maana mmekwisha kuwa kulijua. Ukimjua Mungu uko na Roho Mtakatifu. Lakini wale ambao hawajapokea Mungu, hata Roho wa Mungu hawakumpokea. Wale ambao wameshikwa na dunia hawana Roho wa Mungu. Wale ambao wanafanya vitu za dunia hawana Roho wa Mungu. Wangekuwa na Roho wa Mungu, wangeangalia juu mahali ambapo Kristo alipo. Lakini kwa sababu hawana Roho wa Mungu wa kuelekeza mahali ambapo Kristo alipo, ndio maana yake full concentration yao iko katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nami naomba nikuambie mpendwa, kuna hatari kubwa katika maisha yako wakati ambapo umeegemea vitu za dunia na ukasahau maagizo ya Mungu. Wakati ambapo umeegemea vitu za dunia, wakati ambapo umeegemea uzuri wa dunia, ukasahau Mungu. Utakapofanya kile kizuri mbele ya uso wa Mungu, basi utapata kibali. Na ukikosa kufanya kitu kizuri mbele ya Mungu, basi hautapata kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Kuna wakati Mungu akaambia mtu ambaye anaitwa Abel, na akaambia mtu ambaye anaitwa Kain, akamwambia nileteeni sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini Mungu alikuwa anatarajia, kwa sababu amewapatia vitu, wakuletea kitu ambao ni kizuri. Kain alikuwa ni mtu ambaye ni mkulima. Abel alikuwa ni mfuga kondoo. Na wakati waliitishwa vitu za mikono yao ama kazi ya mikono yao na Mungu, Abel alienda akachagua zile kondoo zimenona. Ni kama hivi Jumapili Mungu amesema nileteeni sadaka zenu na sadaka zenu katika nyumba yangu ili sikose chakula. Huyo ni Mungu ameagiza kila mtu siku ya Jumapili alete zaka zake.
siku ya Jumapili alete sadaka zake, ili hii nyumba ya Mungu isikose chakula. Lakini kuna wenye wataleta wakubalike, na kuna wenye wataleta hawatakubalika. Bwana Yesu apewe sifa. So naomba ukuwe mmoja wa wale ambao wanakubalika katika kumuletea Mungu kile ambacho ameagiza. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Abel akaleta zile kondoo zile nona, na ndugu yake naye akaleta vitu bure. Lakini Mungu alipoangalia hii method ya Kain haikumfurahisha. Maana huwezi letea Mungu kandizi kametoshana hivi. Kuna tundizi twingine ni tudogo hata mwanaume hawezi kubali kukula. Na kuna ingine inaitwa mitatu. Ile ni ya kupondea watoto chakula. Hiyo inaibanga kule kwetu kwa mandizi, inaiba huko juu. Ukikula kiwili hawezi kula ya tatu. Ni kikubwa. Kindizi kinatoshana au mkono. Tunaenda tunakata hiyo mgomba, tunaweka chini, tunaingiza kwa nyumba. Tunakula zile zimeiva, kesho tunakula hizo zingine. Hiyo ndizi inaharibikanga na siku 3. Ikiiva mwezi yeka wiki. Maana ni kikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. So hawezi enda kuletea Mungu tule tunaitwa nini? Ndio tunaitwa nini jina yake? Tusuru. Huwezi letea Mungu kasuru wakati umeacha mtato. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu akaangalia vile kijana ameleta mavuno yake, akaona hii haipendezi. Lakini Abel akaona vile amechagua, akajua ako na respect, anamrespect. So matoleo yako inaonyeshanga respect kwa Mungu. Matoleo yako inafunganga milango ya shetani. Ina shut Satan mouth. Inaambia shetani wao ni mbarikiwa. Inaambia wewe ni mbarikiwa. Hiyo roho ya umaskini inaiambia wewe ni mbarikiwa. Maana kuna roho zinatembeaga na watu za umaskini. Lakini vile ambavyo utarespond mbele ya Mungu, hiyo roho inazimwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So wale watu wawili wakaletea Mungu. Lakini Mungu akapendezwa na sadaka ambazo zililetwa na Abel. Kain naye alipoona sadaka ya Abel imekubalika, akakadhabika. Na Mungu akamwambia, wewe Kain, kuna roho inakutafuta. Kuna roho mbaya inakutafuta. Wakati umekuwa na hasira, wakati umechoka na maisha, ukasema mimi maisha imenichokesha. Wakati umeanza kupiga mahesabu ya kufanya ubaya kwa sababu umechoka na maisha yako, basi ni roho, si wewe. Kuna roho inakutafutana ikuangamize. Kuna roho inakutafutana ikumeze. Hiyo roho ikaanza kutafuta Kain. Hiyo roho ikamweka hasira afanye mabaya. Na hiyo roho ilipomweka hasira afanye mabaya, akaambia ndugu yake, twende uwandani. Twende tukatembea uwanjani tukacheza mpira. Ndugu yake, maana hana ubaya na ndugu yake, na najua ni ndugu yangu, akamwandama mpaka uwandani. Walipoenda uwandani, akamgeukia. Sijui alimwambia maneno gani ndio amgeukia muue. Sijui alimwambia ametoboa hiyo mpira ama alimwambia amefanya nini. Biblia inasema akamdunga kisu akamuua. Lakini Mungu akiwa mbinguni akasikia kilio ya damu ya Abel. Na alikuwa amemwonya Kain, akamwambia ukifanya mazuri utapata kibali mbele ya uso wangu. Lakini ukikubali mabaya basi utaumia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamlaani Kain. Akamwambia utakuwa mtoro. Utakuwa mtu ambaye hawezi onekana. Utakuwa mtu ambaye hana makao. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umekataa kufanya mazuri, ukakubali dunia kudanganya kwa uovu, basi wewe ni kama mtu ambaye hana makao.
Wewe ni kama mtu ambaye ni chokora, ana mahali pa kukaa. Na ukiangalia watu ambao wamelegea kupenda Mungu, wako kama chokora. Hakuna kuoga vizuri, hakuna kuvaa vizuri, hakuna maisha ya raha. Bwana Yesu apewe sifa. So ukiona ni kana kwamba huna maisha ya raha, wewe jilete kwa Mungu, ujue kuna maovu ambayo yanakutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusome Genesis 4:1. Genesis 4:1 to 13. Genesis 4:1 to 13. Genesis 4:1 13. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatima ya Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Usipofanya vizuri dhambi iko. Wanaweza pewa sifa. Amen. Mungu akamwambia usipotenda vizuri ujue dhambi iko. So ujue wakati unafanya vitu ambavyo si vizuri, dhambi iko na inakuotea mlangoni. Wanaweza pewa sifa. Amen. Tuendelee. Walakini yapasa ushinde. Lakini yapasa ushinde hiyo dhambi. So kuna dhambi inakuotea mlangoni, na inakupasa wewe mwana Easter Church uishinde. Kuna majaribu ambayo yanakuotea mlangoni, na inakupasa wewe mwana Easter Church uyashinde. Kuna vita ambavyo vinakuotea mlangoni, na inafaa wewe mwana Easter Church uvishinde. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna vita vinakuotea, kuna aibu inakuotea, lakini inakupasa wewe mwana Easter Church uishinde. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote kimewekwa mbele yako ili kikuaibishe, chochote kimewekwa mbele yako ili kikuletee aibu, inapaswa ukishinde. Bwana Yesu apewe sifa. Utakishinda kwa njia gani? Utakishinda kwa njia gani hicho ambacho kinakuotea? Utakishinda kwa njia ya kumtafuta Mungu. Utakishinda kwa njia ya kujiunganisha na Mungu. Utakishinda kwa njia ya kujiunganisha na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakishinda kwa njia ya kutamani kufanya vyema. Utamani kufanya kitu ambayo Mungu anataka ufanye. Usifanye vitu ambavyo unajua hii inafanya makosa. Maana hakuna makosa ambayo mwanadamu ajui anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakati unakula kila siku, unajua hii kukula nakula kila siku si kuzuri. Unajua tu si kuzuri, lakini hauwezi kujizuia. Bwana Yesu apewe sifa. Inafaa hiyo dhambi inakuotea uishinde. Kama itakushinda, utaingia kwa ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee kitabu ya Genesis 39. Tusomee Luke 14:26. Luke 14:26.
Hii dhambi utaishinda kwa njia ya kupiga mahesabu. Hii dhambi utaishinda kwa njia ya kuketi na kupiga mahesabu. Kwa nini nimesema hivyo? Huyu kijana anaitwa Kaini. Hata kama Mungu alipendezwa na sadaka ya Habeli, angeketi akapiga mahesabu, akaona nimefanya makosa gani, na hii makosa nitairekebisha kwa njia gani. Anarudi kwa shamba, analetea Mungu tena kitu kizuri zaidi. Lakini uamuzi ambao alichukua uamuzi ambapo hakupiga mahesabu. Hakusema nikiwa ndugu yangu amenikosea nini. Na hakuna kitu ndugu yake alimkosea. Hakumtukana, hakumwambia ni pesa Musa akamnyima. Hakuna kitu ndugu yake alimkosea. Hakupiga mahesabu ajue ndugu yangu hana makosa kwangu. Lakini Mungu ndiye amependezwa na yeye, hakupendezwa na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Akaamua wacha nimuue sasa ndio Mungu asilete compassion tena. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So kuna vitu utasifanya kwa sababu ya hasira na sitakuangamiza vibaya sana. Hasira si kitu mzuri. Hasira huleta hasara. Hata kama huna chochote kwa maisha yako, yafaa ujue sina leo, lakini kesho nitakuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Huenda maisha yako hayana furaha, lakini inakupasa ujue kila siku inazaliwa. Hakuna siku inatoka vile imetoka jana. Siku inazaliwa kila siku. Ikifika usiku unakauka. Kesho tena siku nyingine inaota inatoka. So kama yako ya jana na juzi na mwaka uliopita na miaka iliyopita ikuota vizuri, basi ambia Mungu hiyo siku nyingine ikitoka itoke vizuri. Mungu si wa jana na Mungu si wa juzi, Mungu ni wa kesho. Mahali popote wana wa Israeli walikuwa wanashindwa vita, alikuwa anaambia basi tokeni kesho muone. Maana vita si vyenu, ni vita ni vyangu. Anawaahidi kesho. Kama umeshindwa leo, ukienda kwa magoti kumwabudu Mungu, Mungu atakuahidi kesho yako itakuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini kama utashindwa kwenda kwa magoti, basi utakaa na hiyo siku yako hivyo hivyo. Lakini ukichukua advantage, ukienda kwa magoti, utainua kesho itakuwa mzuri. Kuna wakati Josafati alikuwa katika vita. Anakujua na jamii tatu. Wameuni, watu ambao walikuwa ni wa milima Zaire na wengine hapo, akamkujia kwa vita. Biblia inasema Josafati akaogopa sana. Josafati akaogopa. Na wakati Josafati aliogopa, maana aliambiwa wako hapa karibu hapa. Wakati aliogopa, Biblia inasema alienda kwa magoti, akaomba Mungu. Lakini wakati walikuwa naomba na kumwabudu Mungu, Roho wa Mungu akashuka katikati yao. Akawaambia, Roho wa Mungu akashuka kwa Nathanieli. Akasema Mungu amesema kesho tokeni. Watakwenda kwa chini na nyinyi muwapandie juu mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa nini hiyo roho ilikuja? Kwa sababu walipanga vizuri wakaanza kuabudu. Kama utapanga mambo uanze kuabudu, basi utamuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bali unapoomba Mungu, ndio Mungu anakupatia report. Tusome. Rona tuketi vizuri. Tusome Sharon. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake. Kitabu ya Luke 14 mstari wa 26. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake. Kama mtu akija kwangu mimi na yeye anapendezwa tu na baba yake na mama yake na mke wake, na wanawe na ndugu zake, waume na wake, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi. Kama huwezi kuchukia nafsi yako mwenyewe, hauwezi kupendeza Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Biblia inasema kama huwezi kuchukia mama yako na kama huwezi kuchukia mama yako na huwezi chukia baba yako na huwezi chukia ndugu yako wa kiume ama wa kike, basi wewe na kama huwezi chukia hata roho yako mwenyewe, basi wewe huwezi kuwa mshirika wa Mungu. Wakati unapendeza roho yako, kama sasa kuna watu wakilala kanisani wanasikia raha. Kama huwezi kuchukia roho yako, kama huwezi kuchukia starehe zako, basi wewe huwezi pendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Somea tena. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki, wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine, asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na 20, na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu anasema you are failures kwa sababu hamna mahesabu. You are failures kwa sababu hamwezi kuketi chini mkapanga mipango. Hii nyumba nataka kuijenga, itatumia pesa ngapi? Itatumia lori ngapi ya mawe? Kuweka rufi itatumia mbao kiasi gani? Maana watu wengi wanapiganga mahesabu, wanasahau na rufi. Unajenga kinyumba kikubwa kule bila kuweka mahesabu ya rufi. Ikifika hapo juu unashindwa kuweka rufi, maana ni pesa mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema kama utapiga mahesabu, basi wewe hautakuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama utapendezwa na babako na mamako, na hata roho yako yenyewe huwezi kuichukia zile vitu na kuongoza kufanya, basi haikufai wewe kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen kanisa. So kama utapiga mahesabu, basi you are a failure. Na mimi nataka kuhakikishia maisha yako haisongi mbele kwa sababu haunanga mahesabu. Hakuna siku umeketi chini ukapiga mahesabu ukasema nitafanya hivi na hivi na hivi. Na kama unaketi chini unapiga mahesabu na unakuwa failure, basi mrudie Mungu. Na inafaa pia ukuwa na roho nyingine ndani yako. Maana hiyo roho uko nayo inakudanganya. Hiyo roho uko nayo inakuonesha kana kwamba huna Mungu. Hiyo roho uko nayo inakuonesha haustahili kufanya kile ambacho unastahili kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Somea kitabu ya Hesabu 14 mstari wa 24. Hesabu 14 mstari wa 24. Kitabu ya Hesabu 14 mstari wa 24. Tusome. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake
wataimiliki. Basi Mwamaleki na Mkaanani wakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Somea namba 24. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So ukiandama Mungu ama ukifanya kitu kizuri mbele za Mungu, lazima Mungu akupe kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Biblia inasema kwa sababu Caleb alikuwa na roho nyingine ndani yake, akamwandama Mungu kwa moyo wake wote, basi Mungu anasema na mimi nitampa hiyo nchi aliyoikanyanga aimiliki, kwa sababu ameniandama kwa roho yake yote. Kuna vitu ambavyo mnavitamani lakini hamwezi kuvipokea kwa sababu hamuandami Mungu, kwa sababu hamtafuti Mungu. Umeona gari na macho yako, lakini Mungu hata asemi ile gari aliona akapendezwa, hiyo ndio gari nitampea. Kuna nyumba uliona nzuri ukasema Mungu akinibariki nitajenga hii, lakini hawezi kuijenga kwa sababu haujaandama Mungu kwa roho yako yote. Lakini Caleb alipoenda kwa ile nchi ambayo Mungu alisema wataimiliki, akatumwa kama kwenda kusurvey. Alienda akanyanga ile nchi, akatunda matunda kule kwa ile nchi. Akarudi akaambia watu, angalieni vile hii nchi Mungu alikuwa ametuapia kutupeleka. Angalieni vile ni nono. Angalieni nchi vile kuna maziwa mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Akaona Mungu, akaandama Mungu kwa roho yake yote kwa yale mambo Mungu alikuwa anasema. Akasema nchi imenona, na akaonesha watu matunda makubwa sana. Lakini wengine walienda wakasema hii nchi hatuwezi kukaa. Kitu ya kwanza iko na watu warefu, na ni watu ambao wanajua vita, ambao ni Wakanaani. Na wakujua Mungu alisema niendeni kwa hiyo nchi, na mimi nimewapatia Wakanaani kwa mikono yenu, muwafanye vile mnataka. Hawakuandama Mungu kwa maneno ambayo Mungu alikuwa anaongea. Hawakujua hii nchi ni yetu ambayo Mungu alituahidi tutaimiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakaenda na mawazo mengine. Wakaenda na roho nyingine ya kuangalia vile wataangamizwa. Wakaenda na roho nyingine ya kuangalia vile hiyo nchi iko na nyumba ndefu. Lakini hawakuona vile Mungu alivyo mkubwa. Ndio Mungu akasema hao watu wote wataangamia. Hao watu wote watarudi nyuma na kuangamia. Kuanzia mtoto wa miaka 20 kwenda juu, Mungu angamizani mtoto mdogo. Akasema utasoma kitabu, utakwambia kuanzia mtoto wa miaka 20 atarudi jangwani, atakufa kwa njaa. Wale wadogo Mungu alikubali wakaingia, hata kama walikuwa na makosa. Lakini wale walikuwa na akili za kujua Mungu alituahidi nchi, na wakaenda wakasema si nzuri, basi wote walikufa. Mungu amekuambia wewe si mkia, wewe ni kichwa. Lakini huna akili ya kujua mimi si mkia, mimi ni kichwa. Mungu amesema mtakopesha wala mtakopa. Lakini unakopa, unashindwa kuandama Mungu kwa moyo wako wote. Semeni shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Semeni hiyo roho ishindwe. Hiyo roho ishindwe. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Mimi ni mtu wa kukopesha. Mimi ni mtu wa kukopesha. Wala si mtu wa kukopa. Wala si mtu wa kukopa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mimi ni mtu wa kusaidia watu. Mimi ni mtu wa kusaidia. Wala si mtu wa kusaidiwa. Wala si mtu wa kusaidia. Wakati unashika mambo ya Mungu, unaishika bila kuielewa, basi unafanya dhambi. Wakati unasikia mahubiri ya Mungu, unayasikia kwa njia ambayo si ya kuelewa na kutenda, basi wewe unafananishwa na nyumba ambayo imejengwa lakini kuwekewa msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia Mungu akisema wewe ni kichwa wala si mkia, lakini hiyo kitu hujaiweka maanani. Ujue mimi si mkia. Ukadharau ile maneno ya Mungu. Na ndio Mungu hapa akaambia watu,
nyinyi ambao mliniona mmenidharau, nyinyi ambapo mliona nimewatoa katika jangwa ambapo haingeingia mtu, na nikawaokoa na maneno ya simba, lakini mkanidharau. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawaokoa kwa maneno ya simba na mkanidharau. Tusomee namba ngapi Sharon? Rudi nyuma namba ngapi? Tusomee kuanzia 20. Tusomee kuanzia 20 turudi nyuma. Hiyo ni Luka Hesabu 14. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Lakini hakika yangu, kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Wala hawakuisikiza sauti yangu. Yaani Mungu amekwambia kitu na hutaki kusikia sauti ya Mungu. Wewe si mkia, wewe ni kichwa. Hiyo sauti haijaingia kwa akili yako. Wewe utakopesha, hautakopa, lakini utakopesha. Hiyo kitu haijaingia kwa akili yako. Na Mungu amesema umemjaribu mara 10. Lakini bado Mungu amefanya kile ulikuwa unataka. Watu wakaambia Musa, tunataka nyama. Mungu akaleta nyama. Lakini bado watu hawakuogopa Mungu. Watu wakasema, tunasikia kiu. Kwani ulikuwa unakuja kutuua kwa kiu? Na bado wakapatiwa maji na hawakuona Mungu. Mungu akasema, ninyi mmenijaribu mara 10, lakini bado hamkuniona. Mmenidharau. Hata mimi naweza sema umenidharau. Ati mimi ni bwanako, niletee yogurt na kuletea. Niletee smoky na chips kuku na kuletea. Niletee kuku amechomwa, fry na asikato hata kamguu kakula, niletee mzima na kuletea. Lakini ikiisha wiki, wewe unipendi. Sasa unataka nikupende namna gani? Nikubebe mgongoni? Unataka nikupende namna gani ndio ujue unapendwa? Maana zile vitu ambavyo unastahili na kupatia. Sasa Mungu anashangaa, anawapatia kila kitu. Hata pumzi ya kule anawapea. Ameenda kwa kitabu ya Isaia 55 namba 1. Amekwambia basi kama uamini, njoo kwangu. Mlio na kiu. Nyinyi ambao mko na kiu na hamna maji. Nyinyi ambao mnataka pesa na hamna pesa. Nyinyi ambao mnataka chakula na hamna chakula. Mungu anasema basi njooni kwangu. Mule, munywe bila fedha na bila dhamana. Lakini bado wendi kwa Mungu. Unaenda kwa dunia tu. Unapotelea kwa dunia tu. Na hutaki kusikia kile Mungu anaongea. Semeni shetani ashindwe. Haiwezekani wapendwa. Ni uchungu sana kwa Mungu. Wakati Mungu anakuambia njoo ule na unywe bila fedha, bila dhamana, na bado unaandama dunia. Sasa wewe unatafuta nini mpendwa? Muulize jirani yako anatafuta nini? Muulize unatafutanga nini jirani? Maana kama ni pesa unatafuta, Mungu anakuambia njoo akupee hata vitu bila hiyo fedha. Kama ni dhahabu unatafuta, Mungu anakuambia njoo nikupee gari ya milioni 8 bila pesa yoyote. Maana ukienda kwa Mungu, akona uwezo wa kuamrisha mtu na kupatia hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe usumbufu wako ni nini? Tusomee 55 Isaya. Nasema haya, kila aonaye kiu, njooni majini. Yaani inamaanisha Mungu ndio kila kitu. Kama unataka fedha, njoo kwa maji. Kama unataka nyama, kama unataka pilao, wewe njoo kwa Mungu. Tusomee. Haya, kila aonaye kiu njooni majini. Naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila dhamani.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sasa Mungu anakuita na kuambia njoo. Ununue ule bila fedha na bila thamani. Lakini bado unakimbilia mambo ya dunia. Sasa mnataka Mungu awaambie nini? Mnataka akuja awatandike kama watoto wadogo ama mnataka Mungu awaambie nini? Maana sasa Mungu anakuambia njoo. Wale ambao wanataka maji, njooni majini. Maana mimi ndio maji. Wale wanataka fedha, njooni mnunue hata bila hiyo fedha. Maana mimi ni zaidi ya fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wale wanataka kunywa maziwa, njooni mkunywe maziwa maana mimi ni zaidi ya maziwa. Hiyo maziwa mtaikunywa bila fedha. Hiyo maziwa mtaikunywa bila thamani. Angalia mtu anaitwa Elijah, anakula chapati na hakulipa. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mtu ambaye anaitwa nani? Wana wa Israeli ambapo Mungu aliwafanyia miujiza ya 5,000 people. Walikula wakanywa bila fedha yoyote na bila thamani yoyote. Na Mungu akasema hizo zingine zimebaki pia bebeni muende nazo. Sasa mnatafuta nini kwa ulimwengu? Ni nini ambacho mnatafutana kwa ulimwengu? Maana hata tukiangalia historia ya wana wa Israeli ni kama historia ya maisha yako. Maisha ambayo unaishi ni kama maisha ambayo wana wa Israeli waliishi jangwani. Maana ukiitisha kile unataka kuitisha hata leo utapewa. Ukisema nataka maji, maji utapewa. Ukisema nasikia kula nyama, moro mwambie Mungu piga magoti useme nataka nyama, nyama Mungu atakupea. Mimi naangalianga naona mwanadamu unajisumbua. Maana katika kitabu ya Mathayo 6 Mungu anasema tafuteni ufalme wangu mwanzo. Hayo mengine yote nitawapea. That's why anasema njooni kwangu mule. Kwa sababu ukienda kwake umtafute kwanza, utakula na utakunywa chochote kile unahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mwambie sema neighbor, kubali Mungu akung'oe. Kubali Mungu akung'oe. Mahali ambapo umejipanda. Mahali ambapo umejipanda. Kubali Mungu akupatie akili. Kubali Mungu akupe akili. Zake uzitumie. Zake uzitumie. Maana akili zako zitakudanganya. Maana akili zako zinakudanganya. Maana mawazo yako yatakudanganya. Maana mawazo yako yanakudanganya. Kubali utumie akili za Mungu. Kubali utumie akili za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Biblia inasema mtu ambaye anasikia neno langu na analifanya amefananishwa na nyumba iliyojengwa vizuri. Sasa kila siku unasikia neno la Mungu na ulifanyi, kumaanisha wewe si nyumba imejengwa vizuri. Kumaanisha wewe hauna msingi. Mungu anasema ombeni mtapewa. Na hakuna siku umechukua hatua ya kuomba. Lakini umechukua hatua ya kwenda kwa wenzako wakusaidie. Wakati Mungu anakuambia niombe nitakupea. Hata mimi ukija uanze kuchukua vitu zangu nitakwambia wacha. Niombe nitakupea. Hawezi kuja kwangu uchukue kalamu yangu, nitakwambia weka chini lakini ukiniomba nitakupea. So kuna watu wanachukua vitu za Mungu na wanaambiwa na Mungu weka chini. Maana Biblia inasema mtu ambaye anajitafutia utajiri, hiyo ni kitabu ya Ufunuo. Ni kama kuku ambaye anaokota vifaranga vya mwenziwe. Na ikifika jioni, hizo vifaranga zote zitamwacha, atabakia peke yake. So mnapenda kuchukua vitu za Mungu na huwezi kuchukua vitu za Mungu bila idhini. Huwezi kuchukua vitu vya Mungu bila sheria ya Mungu. Hauwezi. Hizi vitu mnaona mpaka hii ardhi iko na mwenyewe. Hii miti mnaiona iko na mwenyewe. Kila kitu ambacho unakiona kiko na mwenyewe ambaye alikiumba na akakiweka mahali pale. Na huwezi hata ukavitawala bila mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali unaweza kukaa bila, huwezi kukaa bila ni kukula na kunywa, mahali utalala. Hiyo Mungu ameweka free kwa kila mwanadamu. Hauwezi kukosa kula na kulala. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini hizo vitu zingine unataka addition, lazima uingie kwa Mungu. Hiyo addition hutaipata. Baraka za Mungu si za watu wote. Baraka za Mungu ni za wale wanatafuta Mungu.
Kitabu ya 1 Corinthians 2:9. Kuna vitu ambavyo hamjaona, kuna vitu ambavyo hamjasikia, hamjatafakari na moyo wa mwanadamu, vitu ambavyo Mungu amewekea wale wanafanya nini? Wampendao. Sasa wewe unapenda dunia, unapenda biashara, unapenda mamako, unapenda ndugu yako, unapenda roho yako, yaani uchukia hata nafsi yako. Utachukua vitu za Mungu zikiwa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Vitu za Mungu utazichukua zikiwa wapi? Na una roho nyingine kama Caleb. Mimi nasema lakini Caleb mtumishi wangu alikuwa na roho nyingine ndani yake. Ndio maana yake akamwandama Mungu. Ndio maana yake akasikia mashauri ya Mungu. Ndio maana yake akasikia maneno ya Mungu. Sasa wewe hiyo roho nyingine ndani yako ya kukwambia Mungu anaweza, hakuna. Roho nyingine ya kukwambia Mungu anakuangalia, hakuna. Roho nyingine ya kukwambia Mungu anakupenda, hakuna. Roho nyingine ya kukwambia dhambi ni kitu mbaya, hakuna. Sasa shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Baba niongoze, nimalize muda salama. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Kuna muda ambao Mungu amekupatia. Kuna muda umepewa ambao hawezi badilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muda Mungu amekupatia ambao hawezi kubadilika. Na wakati ambapo unaweza unakataa kuweka hiyo akili nyingine ya kujua eti mtoto wangu nitamwacha, baba yangu nitamwacha, gari yangu nitaacha, nyumba yangu nitaacha. Kama una hiyo akili, basi wewe ni mateka. Kama una akili ya kujua hii biashara nitaiacha, wewe ni mateka. Mateka wa dhambi. Na ndio Mungu anasema, kwani mwana wa Israeli ni mtumwa ama ni mateka? Na ni mzaliwa. Wewe ni mzaliwa, ulizaliwa kwa ukoo wa Mungu. Wewe si mateka ya shetani. Wewe si mateka ya dhambi. Wewe si mateka ya magonjwa. Mungu anasema, kuna mji ambao sijalinda, hakuna mtu anaweza kuulinda. Kumaanisha hakuna vitu unaweza kufanya kwa nguvu zako. Hata ile biashara Mungu hajakupatia, hawezi kufanikiwa. Vitu zote ambazo hujatoa kwa Mungu, hawezi kufanikiwa. Mungu hawezi kubali kuongezea stock na hata mwendaji kanisani upotee kabisa. Maana hiyo stock ikikuwa kubwa, kama huwezi pata nafasi ya kwenda kanisani katikati ya wiki, na uko na stock ya 10,000 na ikifika 50, hata huwezi ondoka hapo tena. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu hawezi kuruhusu kukupatia vitu ambavyo vitakuondoa katika uwepo wake. Kuna watu wamekuwa maskini kwa sababu Mungu anapiga mahesabu. Anaona nikiwapea pesa, kitu wa kwanza watachukua gari na wakufe na ugonjwa. Nikiwapea pesa watakuwa walevi. Unapenda Mungu tu kwa sababu una pesa. Lakini ikiongezeka utaanza kuingia kwa mbaya. Ikiongezeka utaanza kutembea umepanua mikono. Na Mungu hawezi kubali hiyo. So itabidi ukae kwa hiyo maskini mpaka wakati akili yako itakuwa, ndio Mungu atakupatia pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa sababu alikuwa na roho nyingine ndani yake, akaniandama kwa moyo wake wote, na mimi nitampatia hiyo nchi aimiliki. Ukiandama Mungu kwa roho yako yote utapata kibali. Zile vitu unapenda ama zile vitu umeona ama zile vitu umekanyanga, utapatiwa kibali ya kuzimiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata ukipenda na unamuandami Mungu, hawezi kukuruhusu kubimiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Genesis 39:7. Genesis 39:7. Kuna vitu Mungu hawezi kukubali upate kwa sababu hauna roho nyingine. Caleb alikuwa na roho nyingine ndani yake ya kumwambia kama Mungu alisema, alisema. Kama ni Mungu alisema nchi ni nzuri, nchi ni nzuri. Kama Mungu
Mungu alisema mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Kama una hiyo roho ya kukuambia hivyo, hata baraka huwezi kupata kwa maisha yako. Utaishi maisha ya kung'ang'ana, maisha ambayo haina starehe, kwa sababu tayari akili zako ni mfungwa. Kwa akili zako wewe mwenyewe ni mfungwa. Unaona lazima ufanye kazi ngumu ndio upate pesa. Unaona lazima ufanye kazi kwa bidii ndio ubarikiwe. So wewe tayari ni mfungwa. Unaona lazima ukuwe na stock kubwa ndio upate pesa. Basi wewe ni mfungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ungekuwa wewe si mfungwa, ungefanya kazi na 500 na ufaulu. Kwa sababu unajua kuna mama alikuwa tu na mafuta kidogo. Na nilipomuona mtumishi wa Mungu akamwambia leta mafuta kidogo. Yaani utafute mitungi. Weka hapa tujaze uuze. Yaani kama ungekuwa uko na akili, ungejua ngone Samira kumeka. Ngone Samira kumeka. Ungeishi kujua ngone Samira kumeka. Na nitaamka leo kama hii tu nienda na nikuwe tajiri. Ningekuwa na roho ya kujua mimi si maskini, ni kesho tu nitakuwa tajiri. Ndio kujua kesho nitakuwa tajiri, ningekusaidia sana katika kuwa tajiri. Lakini kwa sababu napiga mahesabu naona kama haitawezekana, basi haitawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome, tusikie mambo ya Yosef. Yosef akapendwa na Bwana na bibi yake na Yosef akapendwa na bibi yake Potifa. Lakini Yosef hakuwa na akili ya hao watu. Yosef hata alikuwa hajaoa. Alikuwa ni kijana mdogo sana. Na alikuwa hajaoa. Lakini akaenda kwa kuajiriwa kazi. Kama ilikuwa mitihani. Alipoenda kuajiriwa kazi, yule bibi wa bosi wake akampenda. Yule bibi wa bosi wake akampenda. Akamwambia ningetaka ulale na mimi. Lakini Yosef akamwambia, "Madam, mimi nimepewa kazi kwa hii boma yako. Lakini kitu inafaa ujue, nimeruhusiwa kutawala vitu zote za katika hii nyumba, lakini si kuruhusiwa kukutawala wewe. Si kuruhusiwa nilikuwa na ushirika na wewe wa kingono. Lakini naweza kukula matunda ya shamba, naweza kula avocado, naweza kula miembe, naweza kula chakula yako, lakini sina ruhusa ya mwili wako." Yaani alikuwa na roho nyingine ndani yake ya kumuonesha wewe haukupewa, huyu ni bibi ya mtu. Na akamwambia, "Madam, excuse me. Siwezi fanya hii makosa kidogo hata kama mimi sijaoa. Na hata kama mimi ni kama mtumwa hapa. Siwezi fanya makosa hii kidogo nikamkosea Mungu." Kuna watu hawana mahesabu ya kuwa kuna vitu wanaweza fanya wakosee Mungu. Kuna watu hawana fikra ya kuwa kuna kitu wanaweza kufanya wamkosee Mungu. Wanaona kila kitu wakifanya ni sawa tu. Na ndio maana yake hawatapata kibali mbele ya uso wa Mungu. Mtu ambaye atapata kibali mbele ya uso wa Mungu ni mtu ambaye anajua nikifanya hii makosa mbele ya Mungu, basi hawezi kufanya hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. So kama unataka kibali mbele ya uso wa Mungu, mjifundishe kukataa vitu zingine ambazo unaona hazina utukufu kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusomee Sharon. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu akamwambia, "Lala nami." Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, "Tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu?" Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, "Lala nami Yusufu."
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita. Amen. Unasikia vile mwanamke alikuwa anasumbua Yusufu. Kila siku anamwambia Yusufu, lala na mimi. Yusufu, lala na mimi. Na Yusufu hakusikia. Ni majaribu gani yanakuandama kila siku wewe na unayasikiliza? Ni mitego gani inakuandama kila siku wewe na hiyo mitego unaisikiliza? Semeni shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Kuna mitego inakutafuta, kuna majaribu yanakutafuta kila siku. Mpaka unakosa hata kwenda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Majaribu yanakutafuta mpaka unakosa hata kwenda kanisani. Lakini useme siwezi kufanya ubaya kama huu wote, niandame kazi nimkose Mungu. Haujaipiga mahesabu ukipata pesa na umemkosa Mungu. Hujaipiga mahesabu uko na biashara na umegonjeka na una msaidizi. Maana msaidizi wako ni yule ulimwacha ukaandama biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Haujaipiga mahesabu watoto wako. Sasa mambo mengi. Maana hiyo level niko hamjaifikia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema lazima unjitwike mzigo wa Mungu, umuandame. Hizi vitu zingine zote, babako, mamako, watoto wako ni useless. Unaweza vipata na ukose Mungu na ni hasara. Tusomee kitabu ya Kutoka 1:12. Kitabu ya Kutoka 1 mpaka 12. Kitabu ya Kutoka 1:12. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa, ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa, hivyo ndivyo walizidi kuongezeka. So hata kama unateseka, Mungu ako na mahesabu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini kile kitu inakosa wewe uongezeke ni kwa sababu haujui Mungu analipanga kulingana na kazi ile ambayo unamfanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini kadri ambavyo waliteswa wana wa Israeli, kwa kadri hiyo waliongezeka. Unaweza kuwa na mateso lakini utaongezeka spiritually. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hao waliongezeka spiritual na hata physical. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna watu walinifurahisha sana katika hiyo kisa ambao wanaitwa wazalisha. Hao watu ambao wanaitwa wazalisha walikuwa wanawasaidia wanawake ambao walikuwa wamefikisha umri wao wa kujifungua. Lakini mfalme akaona hao watu wanaongezeka sana. Akaenda akaambia wale wazalisha, hao wana wa Israeli wanaongezeka kwa rate ya juu sana. Na kwa sababu wanaongezeka kwa rate ya juu, basi watakapokuja kwenu muwasaidie kuzaa. Ukiangalia ukiona huyu mtoto amezaliwa ni mvulana, chukua hata shindano mdungie hapa kwa ubongo akufe. Ukiona huyu mtoto amezaliwa ni mvulana, tafuta mbinu yote ya kumuua, mfinye hata kashingo akufe. Lakini wale wazalisha ambapo walikuwa ni wa Misri, hawakukubali kutendea wana wa Israeli unyama huo. Hawakukubali. Na yule mfalme akawaita, akamwambia kwa nini hii rate inaendelea bado kuongezeka? Kwa nini rate ya wana wa Israeli bado inaendelea kuongezeka? Wale wazalisha wakamjibu mfalme hivi. Wakamwambia mfalme, hao wanawake unasema ni Waibrania wako na nguvu nyingi sana. Hata hawahitaji sisi tuwasaidie wazae. Wanazaanga kabla hata wakuje kwetu. Wanazaanga huko manyumbani kwao. Hata wakujange hospitali. Ndio maana unaona hatuna uwezo wa kuua watoto wao. Maana hata watufikii sisi wako na nguvu ya kuzaa. Biblia inasema Mungu akiwa mbinguni akasikia vile wazalisha wamesema.
na akaona vile hao wazalisha wanafanya hawaui watoto wao. Mungu anasema Mungu akawabariki wale wazalisha. Mungu akawabariki wale wazalisha. Ndio maana tunasema fanya kitu kizuri upate kibali mbele ya uso wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So wale wazalishaji walipata kibali mbele ya uso wa Mungu, maana hawakuulia wana wa Israeli watoto wao. Wana wa Israeli ni poni ya macho ya Mungu. Huwezi kuuza mwana wa Israeli. Mungu alikuwa ni Mungu wa Israeli, na hakuna mtu yote angeguza mwana wa Israeli. Na wewe ambao uko hapa leo ni mwana wa Israeli, na hakuna mtu anagusa ya kukuguza. Amen. Kuguza wewe ameguza mboni ya Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. So wale wazalisha walikuwa wanajua Mungu zaidi. Hata Biblia inasema hawakuwa wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wakimcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamjua Mungu ni nani. Wakijua ya kwamba tukifanya uovu Mungu atatuangamiza. Wakijua ngone za ngondo of revenge, Mungu atarevenge ya mambo tukiyafanya. So hawakukubali kuwa wale wana wa Israeli. Hawakubali kuwa watoto wao. So ukifanya mambo mazuri mbele ya uso wa Mungu utapata kibali. Tusomee Kutoka 1:12. Ujue sasa wale wazalisha walipata kibali sababu ya kufanya mambo mazuri. Hata wewe ukifanya mambo mazuri utapata kibali mbele ya Mungu. Utapata promotion mbele ya Mungu. Utapata mambo mazuri mbele ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tuendelee. Sharon. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Lakini kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Kawira. Kadri ya walivyowatesa hivyo ndivyo walivyoongezeka. Tuendelee maji. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu. Kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania. Mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagizia watu wake akisema. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia, Mungu akawasimamishia wale wazalisha nyumba zao. Mungu akabarikia wale wazalisha, wakakuwa sasa hawana kutingizika katika maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapofanya kitu chema mbele ya uso wa Mungu, Mungu pia atakusimamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati utafanya kitu kizuri, Mungu naye atakusimamisha. Wakati ambapo utafanya kitu kizuri, wakati ambapo utachagua kufanya jambo nzuri, basi Mungu naye atakusimamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Naomba tu umwambie neighbor. Ambia ndugu yako neighbor. Fanya kitu kizuri mbele ya uso wa Mungu. Fanya kitu kizuri mbele ya uso ya Bwana. Naye Mungu